wengine tumepewa kusikiliza neno la Mungu. Tuko somo letu la 13. Na somo la 13 linasema utayari. Utayari. Yaani utayari ambao tunapaswa kuwa nao, ambao tumeambiwa kama askari wema katika kitabu cha Waefeso. Tumeambiwa tuwe na huo utayari. Na huo utayari unapatikana katika miguu. Kwa sababu miguu ndiyo tunatumia kwenda ambako tunahitajika kwenda kutoa ushuhuda wa Yesu Kristo. Tumeambiwa miguu yetu hiyo imevalishwa nini? Viatu. Na hivyo viatu ni viatu vya kupeleka Injili. Kwa hivyo ni utayari. Sasa utayari ni Matendo 14 mstari wa 1 hadi wa 7. Lakini utasoma tu mstari wa 1 wa 2 kwa sababu ya wakati. Nakisoma. Ndio. Ikawa huko Ikonio wakaingia pamoja katika sinagogi la Wayahudi, na kwa vile walivyonena kundi kubwa la Wayahudi na la Wayunani wakaamini. Wakaamini. Walakini Wayahudi wasioamini wakawaharakisha watu wa mataifa na kuwatia nia mbaya juu ya ndugu. Basi wakakaa huko wakati mwingi wakinena kwa ushujaa katika Bwana aliyelishuhudia neno la neema yake, akiwajalia ishara na maajabu. Asante. Mpaka 3. Yaani tunaambiwa sasa wako mji unaitwa Ikonio. Na katika huo mji kawaida yao walikuwa wanaenda kwenye sinagogi ya Wayahudi. Na tunaambiwa kwamba walipoenda hapo kwenye sinagogi na kupata nafasi ya kuzungumza, walizungumza kwa uvutio mkubwa. Kama kwa uvuto mkubwa, kulikuwa na uvuto mkubwa. Na tunaambiwa kwamba Wayahudi wengi na pia Wayunani wakasikia na wakaamini. Sasa wale ambao hawakuamini, si tunajua mahali kuna watu wanaamini, kuna wale hawajaamini. Na tunajua kwamba wale hawajaamini ndio huwa wengi kuliko wale wanaamini. Kwa sababu ya hivyo tumesema kuhusu watu wengi hawaamini, ndio utakuta kanisani leo wale watu wako kanisani ni wachache kuliko wale hawaendi kanisa, wako nje ya kanisa. Basi wakawavutia. Wayunani wakaona hiyo habari wanapewa ni mzuri, ushuhuda huo ni mzuri, wakavutiwa na wakakubali na wakaamini. Lakini tunaambiwa wale ambao hawakuamini wakaenda tena kwa mataifa. Na nilisoma hapo nikashangaa. Wayahudi ndio wamekabidhiwa agano la Mungu, si ndio? Yesu amekuja wamemkataa. Na zaidi ya hayo sasa Paulo amekuja mahubiria pia wanakataa. Na Paulo akiwazungumzia wengine wanaamini, wengine wanakataa. Lakini katika hawa ambao hawakuamini walienda kwa watu wa mataifa. Na tunaambiwa ya kwamba walipoenda huko wakaharibu mawazo yao. Wakaambia hapana, hawa watu wanawapoteza. Ni watu wa mataifa. Lakini tunaambiwa hata hivyo Mungu akaendelea kujidhihirisha kwa miujiza, kwa ishara, kwa maajabu ambayo alifanya. Sasa tunaambiwa basi huo mji sasa, kwa sababu walikaa kwa muda mrefu wakijaribu, tunaambiwa huo mji sasa ukafika mahali sasa umegawanyika. Kuna wale wanafuata Wayahudi na kuna wale wanafuata hawa mitume. Sasa ikakuwa mji wameugawa. Huo mji Wayahudi wakakuta ya kwamba wakakuwa hao Wayahudi wameshikana na Wayunani wale hawaamini, wakafanya mpango ya kwamba watavuruga, kutakuwa na machafuko.
kutakuwa na hali ya kuwa na usalama. Na Paulo waliposikia hivyo, na wameenda na wamezungumza na viongozi wa mji, na viongozi wa mji wamekubali. Sasa tunaambiwa ya kwamba walikuwa wameamua watawashika hawa na wapige na mawe, kwa sababu walikuwa wanawaambia wanakufuru, kwa sababu wanaongea mambo ya Yesu, na wanasema Yesu hawamwamini. Sasa hata ukiangalia hata Wayahudi hao wanafanya hivyo, hata dini yao ile walikuwa wanasema wanafuata haikuwa ruhusu, na haikuwa imewaruhusu kwenda kuanzisha fujo, lakini wanasema ni Mungu wanapigania, na dini ambayo watu watapigania Mungu wao. Nikiambiwa niingie hiyo dini, mimi sitakubali, kwa sababu kama Mungu ndiye ameumba vyote, itakuwaje tena mimi niwe nampigania? Si atajipigania mwenyewe. Sinakumbuka hata huyu ilikuwa Gideon alipobomoa zile sanamu za kwao, watu wakakuja, na baba yake ijapokuwa alikuwa mwabudu sanamu akagundua kitu, akawaambia nyinyi wacheni Bali ajipiganie, achaneni na Gideon. Hawa wakaona kwa sababu hawa wameshikana na viongozi wa mji, tuko taabani. Tunaambiwa ya kwamba wakaondoka, wakakimbia. Tunaambiwa ni kukimbia, walikimbia. Wakaenda kutafuta usalama, wakaenda katika mji wa Derbe, ambao Listra na Derbe ambayo ni miji, nafikiri ni eneo lilikuwa linaitwa Likaonia na maeneo ya jirani, wakaendelea kuhubiri Injili. Kwa hivyo somo ni hili, tutakutana na majaribu, tutakutana na upinzani, lakini ule ushuhuda tunao ni lazima tuushikilie daima. Tusingatuke. Si ndio tunaambiwa kwa TV? Tusingatuke. Ngoja. Tusingatuke, tungoje, tutamuona. Funzo ni hili katika Mathayo 5:11. Heri ninyi watakapowashutumu na kuwaudhi na kuwanenea kila neno baya kwa uongo. Sinaona Wayahudi hiyo ndio wanafanya. Wanawaudhi, wananenea, wanawashutumu na kuwanenea maneno mabaya ya uongo kwa ajili yangu. Kwa hivyo tunapokutana na upinzani na mambo kama hayo na uhasama kama huo, tujue ya kwamba heri sisi. Na hakuna, ni kusema heri, ni kusema hakuna mahali pema bora kuliko hapa. Amen. Jambo la pili, tunaona muujiza. Hiyo ni mstari wa 8 mpaka wa 10. Tutasomea hapo tafadhali. Muujiza. Matendo ya Mitume 8 14 mpaka 10. Miguu kiwete tangu tumboni mwa mamaye, ambaye hajaenda kabisa. Mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa kinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Akasema kwa sauti, simama kwa miguu yako. Sawa sawa. Akasimama upesi, akaenda. Na mkutano walipoona alivyo sawa alivyofanya Paulo, wakampasa sauti zao, wakasema kwa Kilikaonia. Asante, tufike hapo. Ilikuwa mstari wa 10. Tunaambiwa sasa Paulo si ameenda huko na anahubiri huko Listra, wako katika mji mkuu unaitwa Listra. Na hii miji hata siku ya leo bado iko. Kwa hivyo wakati tutapata pesa, labda tutafanya safari twende tuone huko kote Paulo alipitia. Isipokuwa sasa zile nchi zimebadilika, iko huko wako ni upande wa Uturuki. Sasa tunaambiwa walipokuwa kuhubiri wakati moja Paulo, kuna huyo mtu ambaye alizaliwa akiwa dhaifu, miguu haikupata nguvu. Na nakumbuka siku nilikuwa mama yangu ananiambia ati wakati mimi nilikuwa mtoto ati nilikuwa na tatizo ya kuamka na kutembea.
Hata kuna watu walikuwa, unajua wamama ni waajabu, si ni watu wazuri wa mama, lakini wengine pia ni waajabu zaidi. Walikuwa wanaambia mama yangu, huyu kweli huyu atatembea, kwa sababu nimechelewa kufanya nini? Mwili ni mzuri na niko na afya, lakini miguu haina nguvu. Ni mtu kama huyu. Sasa Paulo anahubiri, akaona huyu mtu vile amemkazia macho, huyu anafuata. Si umeona katika ibada saa nyingine inaendelea, mhubiri anahubiri na mtu mwingine amelala kabisa. Yuko hapo amelala, inatokea hivyo. Huyu alimkazia macho. Paulo akamwambia, akaona huyu mtu anaonekana vile nasema ana imani. Akamwambia, hebu amka, inuka. Imani ni muhimu katika safari hii yetu, kwa sababu mtu akiwa hana imani hataweza hii safari. Mambo ni mengi na matatizo ni mengi, na hali zingine tutajikuta ni hali ambazo hatuwezi tukajisaidia. Tumekutana na hali kama hizo, lakini hapa tunaona huyu aliposikia neno ambalo Mtume Paulo anahubiri, yeye akakuwa na imani na akapata muujiza wake. Aliambiwa amka, simama, tembea, na tunaambiwa itakuwa hivyo. Sasa ni muujiza kati ya watu ambao ni kukimbia wamekimbia, kwa sababu waliambiwa wanapotosha watu huko Ikonio. Funzo ni hili katika Luka 17:19, akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Yaani kuna sehemu yetu na sehemu yetu ni imani. Mungu hatutarajii chochote. Siku hizi simeona television, unaambiwa utume pesa ndio upate muujiza. Hawa wanaongea mambo ya imani tu. Na Yesu Kristo hata yeye mwenyewe, kuna mahali Yesu Kristo aliitisha pesa ya kuombea mtu, kuponya, kutoa mtu pepo. Umeona nimemtoa pepo, toeni. Hapana. Alimwambia tu hivyo. Na hiyo ndiyo injili ambayo hawa mitume na hawa mashahidi wa Bwana na Mwokozi wetu Kristo walishikilia. Aliambiwa tu simama, tembea, na akafanya hivyo. Hebu basi na sisi tujue hiyo ndiyo injili. Mimi sitawahi kutuma pesa hizo, tunaambiwa ati sijui nikituma pesa kijana wangu atarudi nyumbani. Hapana. Imani ndiyo muhimu. Ile wangehubiri ni ya kwamba kuwa na imani, kwa sababu Mungu wetu ana uwezo wote. Wewe fikiri, Paulo anaangalia mtu na anamwambia inuka, na naamini atainuka na anainuka. Basi tuwe na hiyo imani. Jambo la tatu ni 11 mpaka 18. Kwa hiyo tutasoma 11 na 2 na 3. Hatuwezi tukasoma maandiko yote. Kuabudu sanamu 11, 12, 13. Kumi na moja. Na makutano walipoona alivyofanya Paulo, wakapasa sauti zao, wakasema kwa Kilikaonia, Mungu wametushukia kwa mfano ya wanadamu. Wakamwita Barnaba Zeu na Paulo Heme, kwa sababu ndiye aliyekuwa mnenaji. Kuhani wa Zeu, ambaye hekalu lake lilikuwa mbele ya mji, akileta ng'ombe na taji za maua hata mlangoni, akitaka kutoa dhabihu pamoja na makutano. Ndio. Ati sasa si wenyewe wanasikia Paulo na hubiri, na wameona mtu ambaye tangu utoto hajawahi kutembea amesimama, wakasema miungu belea ikiwa na mifano ya watu. Tukumbuke sasa tuko sehemu ambayo
kama ni Ugiriki, kama ni huko Uturuki, walikuwa naamini sanamu sana. Ule utamaduni ulikuwa wa Kirumi. Sasa Warumi ndio walikuwa na tawala huko kote, na Warumi waliamini miungu mingi. Wagiriki nao ama Wayunani nao waliamini miungu sana. Kwa hivyo wakasema sasa miungu ndio imeshuka. Na walipoangalia huyu aliitwa Barnaba. Si Barnaba alikuwa msaidizi wa Paulo. Si Paulo ndiye anahubiri. Wakaona huyu amenyamaza, ni yeye Mungu anaitwa Zeu. Zeu ni yeye alikuwa Mungu mkubwa kwa Wagiriki. Ni yeye alikuwa mkubwa wa miungu yao. Wakasema huyu ataitwa, na huyu mwingine ambaye anaongea wakamuita Herme. Sasa saa hiyo habari ikamfikia yule kuhani wa mji. Mara moja akachukua ng'ombe, akachukua maua kuja kuwawekelea hawa miungu, na walikuwa tayari sasa wanataka watoe dhabihu kwa hii miungu. Paulo na Barnaba kuona hivyo akafadhaika sana. Tunaambiwa akararua nguo, kwa sababu hao watu washiki ni nini naendelea. Wamehubiriwa mambo ya Yesu Kristo, sasa wanaongea mambo ya miungu ya Uyunani. Tunaambiwa wakaenda kwa wakaambia hapana, msifanye hivyo. Sisi ni wanadamu kama nyinyi. Na siku za leo sijui kama umeona kuna wahubiri ambao ni zaidi ya wahubiri. Mahali wanaenda, nimesikia wengine hata barabara wamama wanajitoa wanaziosha na maji. Si umesikia? Yaani si huyo, tofauti kabisa na vile tunaona huyu. Wakasema hapana. Akasema kile tunahubiri huyu Yesu ni muachane na hizo sanamu. Ni mbadilike, kwa sababu wakati ambao ulikuwa umepita, wanadamu, Mungu aliachilia wanadamu kila mtu atafute Mungu kwa njia ile yoyote yake. Si hata hapa kwetu tulikuwa na Mungu wetu, na tulikuwa na makuhani wake, na tulikuwa na dhabihu ambazo tulikuwa tunatoa, sio? Tukijaribu, Wajuma uniambia hata kuna wale wazee walikuwa wanaomba mvua. Na ilikuwa inanyesha. Ilikuwa inanyesha. Ndio, kwa sababu Mungu alikuwa amewachilia watu na wamewapa ufahamu huo. Kwa sababu anasema ya kwamba Mungu huyu hata alikuwa anajidhihirisha, kwa sababu ni alikuwa anatuma mvua. Na mvua ikinyesha kama vile imenyesha, ijapokuwa tumepita kwa matope na kumefurika sehemu zingine. Wengine wale wa mboga, labda mboga zimeharibiwa, si ndio? Lakini mwisho wake matokeo yatakuwa kwa jumla mazuri. Si ndio? Yeah. Akasema huyu Mungu aliwajazia hawa watu uwepo wake na alikuwako. Ndio akawajazia mioyo yao furaha, na akawajazia kufurahia. Kwa sababu ndiye aliumba mbingu, aliumba dunia, na aliumba vyote ambavyo viko ndani. Ni yeye. Kwa hivyo sasa, kwa sababu amekuja na amewafanyia hivyo, amewapa mazao na chakula na amewapa furaha, achaneni na hivyo. Sisi ni wanadamu. Huyo Mungu ndiye anajidhihirisha katika huyu mtu. Wanasema wakajaribu kabisa mpaka hao watu hawakutoa dhabihu. Funzo ni hili. Yohana 17:3. Maneno ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Bwana Mungu wa pekee wa kweli, na Yesu Kristo uliyemtuma. Tunaambiwa aje? Hakuna Mungu wa kando. Hakuna Mungu mwingine. Mungu ni mmoja. Si ndio tunaamini? Kwa hivyo mtu akija kuambia sisi, umwambie ni sawa nyinyi, lakini Mungu ni mmoja. Na alituma Yesu Kristo ahubiriwe, na akalipa deni ya dhambi kwa kila mtu, na njia ya pekee akaifanya. Na ndivyo anasema hapa ya kwamba uzima wa milele ndio huu, wamjue huyu Yesu ambaye alitumwa. Amen.
hakuna mengine tunahubiri, ni Yesu. 19:20 tunaona jambo la 4, kupigwa mawe. Lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonia, wakawashawishi makutano, hata wakampiga kwa mawe Paulo, wakamvuruta nje ya mji wakidhania ya kuwa amekwisha kufa. Lakini wanafunzi walipokuwa wakizungumza pande zote, akasimama akaingia ndani ya mji, na siku ya pili yake akatoka akaenda zake pamoja na Barnaba mpaka Derbe. Ndio, asante. Sasa umeona Paulo amefanya kazi nzuri Tunaongea juu ya nini? Inaitwa asante ya punda. Ati asante ya punda ni nini? Kwa hivyo punda, asante ile itakupa hata ukiilisha na uiweke ni mateke. Lakini siku moja nikakutana na daktari mmoja wa mifugo. Akaniambia hata kuna mnyama mkaidi kuliko punda anaitwa farasi. Kwa akili farasi hizi ameshinda punda na mambo ile yanafanya, si ndio? Sasa ati farasi huwezi kujua nini atafanya. Hata mtakani walikataa, wakisikia mambo mazuri yanatendeka wanaumwa. Si wametoka kwao, si wangeacha, lakini wajatosheka, wanaenda wanachochea, na wakapata watu wa kutosha, na wakaenda wakawapiga mawe, wakamchukua Paulo. Si Paulo ndiye alikuwa kiongozi wa msafara? Ati wakampiga mawe, akaona amekufa, wakamkokota mwili wake, wakautupa nje ya mji. Wanafunzi wakiwa na huzuni wakaenda huko, na tunaambiwa alienda jioni usiku, na walipomzunguka tunaambiwa Paulo akasimama. Mtu ambaye alikuwa amehesabiwa amekufa akasimama, na akajiunga nao, wakarudi kwa mji. Lakini wanakajua hapa hata kesho watafanya nini? Watalipiga mawe. Hakufanya ujinga aseme hata kesho acha wanipige tena. Hapana, alijua sasa ameambiwa afanye nini? Ahame. Ndio tunaambiwa akaenda katika nchi nyingine, akaenda katika mji mwingine unaitwa Derbe. Sasa hao umesikia wametoka Antiokia kuja kuchafua. Hiyo inatuambia nini? Shetani yapumziki. Si utaona mtu kanisani mmemhudumia vizuri, alafu watu wengine watakuja wampe story, si ndio? Naambia unajua hiyo Washiro yuko hivi hivi. Njoo nikuonyeshe mchungaji mzuri, si ndio? Na mtu anafuatwa, baadaye anapotea. Mtu alikuwa mzuri anakuwa mbaya kabisa. Kwa hivyo funzo ni hili. Liko katika Yohana 16:2. Watawatenga na masinagogi, naam, na saa yaja atakapodhania kila mtu auae ya kuwa anamtolea Bwana Mungu ibada. Siona hawa Wayahudi wamekataa Yesu. Sasa hivi watakatu wakipiga Paulo, wanapiga wakiwa na dhamiri au wanaambia ni sawa sawa, huyu ni mtu mbaya kwa sababu amekataa njia. Lakini hao ndio wamekataa njia, kwa sababu si wanajua Paulo alikuwa nani? Si alikuwa na sifa ya kuudhi kanisa, kuharibu kanisa. Kwa hivyo tujue ya kwamba mambo kama hayo yatatokea. Utafanya mema lakini utakataliwa. Mtu utatafuta amani naye lakini atakataa. Ya 5 tukimalizia, ni 21 mpaka 28. Tunasoma 21:2-3. Somo hapa linaitwa ni neno siku analijua, nilisoma tu nikasikia ndio liko. Kwa Kiswahili linasema
kutetereka, kutetereka ni wakati unasikia huna nguvu. Si unafika wakati kama huo, tunasema hiyo ikae sasa, hii imezidi. Si watu wanafanya hivyo. Sasa tunaona Paulo alikataa kufa moyo, kutetereka, kukataa, akasema hapana, mimi nitarudi. Si amepigwa mawe, si akaona mimi kazi lazima nifanye. Tuone alifanya nini. Alipokwisha kuhubiri Injili katika mji ule na kupata wanafunzi wengi, wakamrejea mpaka Listra na Ikonia na Antiokia, wakifanya imara roho za wanafunzi na kuwaonya wakae katika ile imani, na ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Ndio. Fike hapo. Sasa unaona wamehubiri, wameenda Derbe na wanahubiri Injili. Na tunaambiwa kuwa huo mji walipata wanafunzi wengi, wakakuwa na mafanikio makubwa. Lakini wakaenda Listra, kule ambako wamepigwa mawe, walifukuzwa tena, wanarudi huko. Hakusema sasa tumeshindwa, sasa basi, sasa mambo yamekwisha. Ndiko huko kutetereka. Na ndipo hapa tunaambiwa, na hata wakihubiri kuna jambo moja waliwaambia, ya kwamba kuingia katika ufalme wa Mungu tutapitia dhiki nyingi. Kwa hivyo mtu akikunena, mtu akikusengenya, mtu akikutusi, mtu akikuwekelea, mtu akisema uongo juu yako, upokee hiyo kama ishara ya kwamba unaenda katika ufalme wa Mungu. Lazima kuwe na upingamizi, na watu kama hao hawatakosa. Na tunaambiwa sasa Paulo akajua kazi ya hapa kwa sasa imefanya nini? Imekwisha. Tunaambiwa akaenda, na alipoenda aliwaita wazee, na kwa kila kanisa akawataaza wazee, akawaombea, alafu akaondoka. Na tunaambiwa wakaenda wakarudi mpaka Antiokia. Si Antiokia walifukuzwa? Wakarudi mpaka huko tena Antiokia, kwa sababu ijapokuwa Paulo, Barnaba na wenzao walifukuzwa, Injili ilibaki. Tunaambiwa wakarudi huko, ambako huko ndiko walitumwa kutoka Antiokia. Ndiko waliwekelewa mikono, ndiko walikabidhiwa kwa huduma. Sasa wanarudi huko kueleza kazi wamemaliza. Mlitutuma twende hii miji yote, hizi sehemu zote, tumeenda na sasa tumerudi. Basi tunaambiwa nini hapo? Tunaambiwa katika funzo ni hili, katika Isaya 41:12, utawatafuta wala hutawaona, wale wapiganao nawe watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Paulo anadhihirisha, ana ushuhuda wa ushindi. Ameteswa, amepitia dhiki kubwa, lakini ameamini na amekubali ni sehemu na ndio njia ya kufika katika ufalme wa Mungu. Mtu mmoja akasema ufalme wa Mungu si mkate na siagi, ama na jamu. Hapana, kuna wakati wa dhiki. Si kusema tutakula siagi, wakati mwingine tutapata, lakini na tujue haitakuwa rahisi, na tujiandae katika hiyo, kwa sababu yeye ameenda. Simeona amepitia mambo, na kuna mahali pengi ulikuta mtume Paulo akitoka kwa amani. Kuna watu wanamfuata, wanaleta vurugu, wanaanza vita, hata wakampiga mawe na wakajua wamemuua, wamemmaliza.
lakini wakati wake ulikuwa haujafika. Basi tukijua hivyo, tukijua hivyo tutakuwa tuna nguvu na tutaweza kustahimili, tutaweza kuvumilia yote ambayo tunapitia, tukijua hiyo tu ni tunalipia gharama ya kuingia katika ufalme wa Mungu. Nikitoka hapa nikitaka kwenda Keno, sinajua nitalipa. Nikienda Nairobi, wakati naenda Tanzania, si lazima najua niko na 15,000 nimepata niende nifanye kazi. Hiyo gharama lazima tuwe tayari, kwa sababu tunajua mwishowe tutafika kwenye ufalme wa Mungu, ambao tunaambiwa ufalme wa Mungu ukifika huko tutafutwa machozi. Yale tulilia, mtu ajalia atafutwa machozi. Mtu tunaambiwa hakuna uchungu tena. Mtu ambaye hajasikia uchungu anajua uchungu ni nini? Hajui. Lakini tujue uchungu, tujue matatizo, tujue, lakini tujue ya kwamba mwisho wake kuna malipo, na ni malipo ya milele na milele. Amen. Basi dakika moja nikifunga, tafakari ni Matendo 14:16. Inasema hivi: ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa yote waende katika njia zao wenyewe. Kuna wakati huo ndio mtu akikuuliza wewe ni Mkikuyu ama wewe ni Mkristo, mjibu vizuri, mimi ni Mkristo, kwa sababu Kikuyu wako hakuna mahali utakupeleka. Kweli? Sasa huu wakati ni sisi tujitambulishe na Yesu Kristo, tuseme sisi ni wa Yesu Kristo. Wazo kuu katika somo hilo lote ni hili, nafikiri linawekwa pamoja katika 14:22. Nasema hivi: wakifanya imara roho za wanafunzi kwa kuwaonya wakae katika ile imani, wasitoke hapo, wasibanduke, na ya kwamba tukiwa katika imani imetupasa kuingia katika ufalme wa Bwana Mungu kwa njia ya dhiki nyingi. Tujue dhiki tutakutana nazo. Na sala lile ninaomba na ningetaka tuombe ni katika huo mstari wa 14:26. Inasema hivi: na kutoka huko wakaabiri kwenda Antiokia. Huko ndiko walikoombewa neema ya Bwana Mungu kwa kazi ile waliokwisha kuitimiza. Kazi ile tumepewa tuitimize, kwa sababu tutalipwa kwa kazi ambayo tumetimiza, si kazi ambayo tuliitiwa na tukufanya. Si ule ushuhuda tuliitwa tutoe, lakini tukakaa kimya mahali ambapo tungeongea, ama mahali ambapo tuliitwa ushuhuda wetu uwe ni kukimya tukaongea. Wakati mwingine tunachokozwa na mtu, na badala ya kukimya tunaongea, na tukiongea tunakosea, inakuwa ushuhuda wetu tena si ushuhuda. Amen. Yehova Bwana Mungu wetu awabariki sana. Amen. Asanteni. Tushukuru Mungu. Asante Bwana kwa hilo neno umetupa. Tumeona mtumishi wako Paulo na mambo mengi ambayo aliyopitia. Tusaidie katika huduma zetu kila mmoja, kwa sababu wote tumeitwa kuwa huduma, tumeitwa kuwa mashahidi. Tuwe waangalifu na tuwe waaminifu kushikilia na kutetea imani hii. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Asanteni.